Usijali bana, usijali mazi, utapona, utapona. Kwanza ipu vaa mazi. Chikule dem bro. Ah mugani huyo msioni bana. Haga msioni dem yote. Acha hizo bro. Bro cheki. Nini sasa? Si tulie ni mgonjwa bana, unaona nini? Ah buda. Acha ni receive call sawa. Ah sasa viti viti. Hello. Wewe ni mgonjwa bana, wewe tu ndio unaona daktari wewe. Wewe kwani unaona mbona sasa mpiwe?